All right, now Benfica FC emerged winners of the inaugural LAMU Super 8 tournament finals after thrashing Dragon FC 2-1 in a match that attracted a huge crowd of fans in LAMU. Benfica FC went home with a trophy and 55,000 shillings, while Dragon FC went home with 35,000 Kenyan shillings. Hussein Mohamed, the Extreme Sports CEO, said that they were proud to bring a Super 8 to the marginalized area, which has experienced an upsurge of drugs and substance abuse for a very long time among the youth, a place that is often ignored and bypassed by many sporting and economic opportunities. Kuleta maendeleo ya mpira katika zile majimbo ama counties za nchi ya Kenya, tusisahau hizi eneo ambazo zimekuwa marginalized kwa muda mrefu. Tusisahau kama Lamu, Tana River, Garissa, Wajia, pia tuweze kuwekeza katika mikakati ya kujenga hawa vijana, tuweze kuweka mikakati maalum ya kutafuta sponsorships for most of these clubs. I think it's important for us as football administrators to realize the potential of football in these areas such as Lamu. To the people of Lamu is that we have not forgotten you. We are here and we'll continue investing and supporting football teams from Lamu. Kupi ni furaha kubwa leo, hawa kuja kwetu wametupa morali kwamba at least tunaweza kushikana na kuhakikisha mpira wetu umeinuka. Jua kwa sababu tunajaribu kuchezesha hizi leagues ambao tuko nazo, but mostly tunaingia kwa mifuko, mara nyingi tunaingia kwa mifuko kulipa marefarizi, maybe jazi wale kusafisha na whatever kununua. End of the season hakuna kitu hizi teams zinaweza